Nini? What's up? Nini? Mtoto anataka chapati. Anataka? Anataka chapati. Okay. Anataka chapati. Yo, eat chapati. Ataki kwa sahani ya white, anataka kwa sahani tu. Sahani ya brown. Ya brown tena. Eh, anataka si kwa chapati. Eh? Eh. Kwa sahani gani? Joy. Papa tulia. Yeah. Hey, hey. Nataka ukali. Nataka? Nataka ukali hapa. Nataka ukali. Pole pole mama, relax, relax. Nataka ukali chakatwa. Anataka ukali mzima. Ukali mzima. Eh, leta na marakwe tafadhali. Kapiki. Hey, mtoto mtoto tulia, unataka mingi sana. Huyo mtoto. Huyo. Hey. Pia kwenda sana.